Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Mungu awabariki sana. Asante kwa kuwa hapo kutufuata katika kipindi hiki cha leo. Kama kawaida yetu Bethsaida French Fellowship. Mungu wa mbinguni akubariki. Tuombe kwa kuanza kipindi hiki. Baba, katika jina la Yesu ninaombea neno hili ulipake mafuta, acha neno hili limguse mtu mmoja ambaye amesikiliza, iwe neema juu ya maisha yake. Tutie nguvu wakati wa Christmas, wakati wa kukumbuka nuru iliyokuja katika ulimwengu na kaingia katika giza, wala giza haikuiweza. Moto wako Bwana, pitia neno lako imguse mtu mmoja na itubariki sote kupitia maneno haya. Kwa jina la Yesu Kristo, kamata kontrole ya saa hii. Tunaomba hivi ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen, amen. Wapendwa wa Bwana, na wasalimieni nyote katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati wa Noeli, wakati wa kusherekea kipindi ya Noeli, kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo katika ulimwengu huu. Ni wakati wa furaha, wala si wakati wa huzuni. Wakati wa Noeli ni wakati wa furaha. Wakati wa Noeli ni nuru imeangaza katika ulimwengu huu na giza limeondolewa. Ni kukumbuka mambo yaliyofanyika, Yesu aliyekuja kama nuru katika ulimwengu huu. Wakati wa Noeli, batoto ya Mungu, ni wakati wa amani, hapana wakati wa matatizo. Amani ya Yesu Kristo itawale maisha yako, itawale nyumba yako, itawale inchi yako, mahali ambapo unakuwa. Amani ya Yesu Kristo itawale, itawale familia yako, matrouble zenye shetani kunataka kuleta wakati huu. Natangaza katika jina la Yesu, amani itawale katika manyumba na majamaa za watoto ya Mungu. Wakati wa Noeli ni wakati wa kutangaza habari njema. Ni wakati habari njema ilitangazwa katika ulimwengu huu. Tuko tunakumbuka, najua tunahubiri kila siku, tunaendelea kuhubiri habari njema, lakini acha tukumbuke namna gani habari njema ya wokovu ilitangazwa. Ni wakati wa kukumbuka. Batoto ya Mungu, wakati wa Noeli ni wakati wa uponyaji wa mioyo iliyovunjika, mioyo iliyovunjika ipate kupona. Haleluya, haleluya. Sijue moyo wako umevunjika katika hali gani katika maisha yako. Wakati uko katika kuvunjika moyo, labda kufuatana na hali unayoishi, nataka kukutangazia kwamba ni wakati wa kukumbuka yule aliyekuja kuganga mioyo iliyovunjika. Pokea upako huu wa neno la Mungu na moyo wako Bwana wa majeshi aweze kuifariji katika jina la Yesu. Ni wakati wa kujenga, ama wakati wa kuganga mioyo iliyovunjika. Mungu wa mbinguni aiponye moyo wako ambao umevunjika katika hali yoyote ile. Sikia, ni wakati wa ufungulivu wa wale waliofungwa. Haleluya, wakati wa Noeli. Naomba upako ya ufungulivu itembee mumainchi, itembee mumaisha ya watoto ya Mungu, itembee mumakanisa. Kuko batu mingi banaishi umakanisa haba ya funguliwa, lakini wakati huu wa Noeli, wakati kwa tunakumbuka yule aliyekuja kufungua waliofungwa, aikutane maisha ya mtu moya na afunguliwe
katika maisha yake. Ni wakati wa Noeli, haleluya, wakati ambao ni wa kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Natangaza tena 2021 ikuwe mwaka uliokubaliwa na Bwana, mwaka wa neema katika maisha ya watoto ya Mungu. Neema ya Mungu ipitaye akili za wanadamu iwahifadhi katika maisha yenu, ituhifadhi katika jina la Yesu Kristo. Ikuwe mwaka wa neema katika maisha ya watoto ya Mungu. Sikia watoto ya Mungu, ni wakati wa Noeli. Upendo wa Mungu umefunuliwa. Tuko tunazungumza ile maneno, upendo wa Mungu umefunuliwa. Iko nuru imekuja kutuonyesha upendo wa Mungu. Sikia nikwambie, upendo wa Mungu umefunuliwa kwa namna ambayo Mungu anaendelea kuwaza tu mazuri juu ya watoto wake. Upendo wa Mungu imefunuliwa. Mungu iko nawaza bitu ya mzuri tu juu ya batoto yake. Na ndio maana Christmas, ndio maana Christmas iko, kwa sababu Mungu anataka kufikiri mazuri juu ya batoto yake. Kutosha ubaridi kuleta kahali ka moto, kutosha giza kuleta nuru. Mungu iko nafikiria bitu bizuri juu ya batoto yake. Biblia inatuambia nini katika kitabu ya Yeremia 29:11? Maana mawazo ninayowawazia ninyi si mawazo ya mubaya, hapana, ni mawazo ya amani, si mawazo ya mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Fitire yenu mkuwe na tumaini. Mawazo ninayowazia, mawazo ninapanga juu yenu. Ukisoma ile kitabu ya Yeremia 29:11 utakutana ile maneno pale, mpango ya Mungu, mawazo ya Mungu ni vya bien juu ya maisha ya mtu, maisha ya batoto ya Mungu, mawazo mazuri. Oh, asante kwa Mungu wa mbinguni ambaye iko na kuwazia mawazo mazuri. Kuko mtu mwenye iko nataka jiua juu ya mambo ya dunia. Mambo ya dunia inamudepase. Binya anapitia nasikia ni biko bigumu, afadhali ni nataka kukuambia hapana. Wewe Mungu iko na kuwazia mawazo mazuri. Haleluya, haleluya. Mawazo ya Mungu iko ya mzuri juu yako. Na fitire yako iko ya matumaini. Ukuwe na matumaini, kukupatia matumaini siku zako za usoni. Mambo itabadilika na utaona utukufu wa Mungu. Haleluya! Natabiri mabadiliko ya yale ambayo yamekusumbua katika maisha yako. Ni wakati wa Noeli. Upendo wa Mungu umefunuliwa, na upendo wa Mungu ni kwamba iko na waza mambo mzuri, iko nataka kutosha mwa ile situation. Pokea hii baraka katika jina la Yesu. Hapana jizulu, hapana kujiua, hapana kujifanya Mungu hakukuchukia, hakukuacha. Bado uwezo wa Mungu utaonekana kwa maisha yako. Anasema na wewe kwa moyo wako siku ya leo, ninakupenda, nitafanya, nitasimama, nitakuokoa, nitakuinua, mimi ni Mungu wako. Haleluya! Lei mantu te gloria bashei. My God, my God. Upendo wa Mungu umefunuliwa. Sikia batoto ya Mungu, mawazo ya Mungu ni mazuri juu ya batoto yake. Mkiwa wa Kristo, mkiwa bado hamjaokoka, upendo ya Mungu kwa mwanadamu iko. Anapenda batu yote. Wewe unaenda anachukia benzako, lakini haujui kama Mungu anapenda batu yote.
Mungu anapenda batu yote. Ule mwenye wako na chukio unaona si kitu na muona wa bure. Mungu anapenda ule mtu. Mungu anapenda wazuri na wabaya. Wale ambao wamekwisha kuokoka anawapenda. Wale ambao bado hawajaokoka Mungu anawapenda na iko na watega mikono anataka bamurudie. Anataka baingie ndani ya ufalme wake. Upendo wa Mungu umefunuliwa. Haleluya, haleluya. Pendo wa Mungu. Mungu pamoja na wanadamu. Emmanuel. Mungu pamoja na wanadamu. Hajaachaka batu. Iko unaendelea kufunua upendo wake kwa watu kila wakati. Sikia batoto ya Mungu, upendo wa Mungu umefunuliwa. Ile upendo wa Mungu imefanya kwamba Mungu aendelee kufikiri mazuri juu ya batoto. Batoto yake. Sikia batoto ya Mungu. Kitabu cha Mwanzo 3:15. Biblia inatuambia nini? Nitaiweka uadui kati yako na mwanamke. Nyoka iko naambiliwa hii maneno. Kisha kumudanganya mwanadamu. Nyoka anapewa hii maneno. Ndatia uadui kati yako na mwanamke. Na uzao yake. Atakaitoka katika mwanamke. Atakuponda kichwa. Na utamuuma kisigino. Ukisoma ile Genesis. Mwanzo 3:15. Utakutana ile maneno pale. Mwenye atazaliwa na mwanamke. Atakuponda kichwa. Mwanadamu alikuwa ametoka katika utukufu wa Mungu. Mwanadamu alikuwa ameachana na Mungu. Shetani alimdanganya, akaja kwa picha ya nyoka. Mwanadamu akatoka katika utukufu wa Mungu. Na Mungu katika upendo wake, hapendi mwanadamu aishi mbali na utukufu wake. Kaona huyu deja, shetani amekwisha kamata maisha. Shetani amekwisha ingia. Akafanya mpango ya kutaka kurekipere mwanadamu aliyemuumba kwa mfano wake. Mungu hana furaha na mtu ambaye iko natumikia shetani. Mungu hana furaha wewe uko mkiume cha Mungu. Mungu ndio alikuumba. Shetani akumba mtu. Uko natumikia shetani juu ya nini? Shetani akumba mtu. Acha nikuambie mtoto wa Mungu. Mungu alipoona mwanadamu anakuwa mikono manipulation satanique, akafanya mpango ya kuokoa mwanadamu. Na njoo ilikuwa mpango ya Noeli hii. Na njoo ilikuwa mpango ya kuja kuzaliwa kwa Yesu. Ilibidi Yesu aje azaliwe kwa sababu neno lilisema mwenye atazaliwa na mwanamke njoo mwenye atakupondaka kichwa na utamuuma kisigino. Yesu angekuwa na uwezo ya kushuka tu sa Melkisedeki, ana baba, ana mama, ana jimpoze sawa Mungu, anafanya ishara na watu wanasema huyo haiko mtu wa kawaida. Lakini ilibidi neno la unabii, neno la Mungu alilolisema litimizwe. Yesu alikuja akazaliwa na mwanamke. Haleluya, ilibidi neno lile litimizwe. Na ule mwenye atazaliwa na mwanamke ataponda kichwa cha shetani. Atamaliza nguvu ya shetani. Ule mwenye atazaliwa na mwanamke atavunja vunja mamulaka ya shetani. Cho mpango ya Yesu kuja katika ulimwengu huu. Sikia kitu ambao unahitaji kuelewa katika maandiko ambayo tunasoma ya Genesis 3:15, yani Mwanzo 3:15. Sikia mpango ya Mungu imefichwa, imefunuliwa, ambayo ilifunuliwa katika hii kitabu ya Genesis 3:15, imetimizwa kwa kuzaliwa kwa Yesu kupitia mwanamke kusudi aje aokoe mwanadamu. Neno kubwa ile. Ni neno kubwa. Ule mwenye ulidanganya we shetani. Mwanamke ambaye ulipitia ukamdanganya mwanamke.
na ukachafua sura ya Mungu katika mtu, ule ule mwanamke atazaa mtu ambaye atakuponda kichwa. Na wewe utaluma tu kwa kisigino, wewe bana kuachia njoka, bana muachia shetani njoka mugulu, anatia bumeno pale ni kamugulu. Maisha ya shetani, kazi yenye shetani iko nafanya maisha ya watu ni kuluma luma sawa panya. Kamugulu kuna luma, lakini wewe bata kuponda kichwa. Kichwa ilipondekanaka, ule ule mwenye ulidanganya atazala mtu mwenye atakuponda kichwa. Nakwambia ye bwana, Yesu alimalizaka mambo. Shetani alipondewaka kichwa. Alipondewaka kichwa katika jina la Yesu. Hana nguvu mu maisha ya batoto ya Mungu. Kamugulu tunjo balimwachaka, kakisigino njo iko naluma. Bumakazi wenye kunafanya mu maisha ya batu ni kuluma kisigino. Lakini kichwa yake balishaka iponda. Lo imei ilishaka pondwa katika jina la Yesu. Kichwa yake ipondekane mu maisha ya watoto ya Mungu. Kichwa yake ipondekane mu makanisa. Kichwa yake ipondekane mu majamaa ya watoto ya Mungu. Kichwa yake ipondekane mu maproje ya watoto ya Mungu. Kichwa yake ipondekane katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yule mwanamke uliyemdanganya mwenye atazaliwa naye atakuponda kichwa. Hapana kuwa anacheza na mtu. Mtu abachezake naye. Mtu wa sura ya Mungu abachezake na mtu. Mtu Mungu anampenda sana kiasi ya kwamba sijue ni kuambie nini. Sikia usiweze zarau mtu. Ukizarau mtu, kesho Mungu anaweza pindua mambo. Ule mulikuwa na zarau anakuwa muhali ingine. Na unaanza regrete kwa nini nilimzarao. Shetani aliona huyu njo elemenye ko feble. Injo etrenye ko feble. Acha nipitie kwa huyu nibangushe. Akazarao mwanamuke. Akaenda kwa mama. Akaanza kumuzungumuza. Akamudanganya. Ulimwengu kaingia ndani ya giza. Sasa shauri ya Mungu. Mwenye anajua kukata maneno anakuya anasema ule ule mwanamke mwenye ulidanganya njo mwenye atazala mwenye atakia kukuponda kichwa. Na njo ilikuwa mpango ya Noeli. Maria alikiaka kuzala Yesu, alikia kuzala tu, lakini ilifanyika mpango wa Mungu tangu zamani Yesu azaliwe na mwanamke kusudi aponde kichwa cha shetani. Haleluya, haleluya. Nataka dekuraje mtu mwenye iko natumikia shetani. Hakuna kitu kule. Uko nadanganyika. Alipondewaka kichwa ule. Toka kule, kimbia. Alipondekanaka kichwa. Hatuta muabudu kwa sababu ya mateso ya magumu ambayo anaweza kuleta katika ulimwengu. Alipondekanaka kichwa. Pondekanaka kichwa. Iko wakati wa Noeli, upendo wa Mungu umefunuliwa. Hii mambo yote ni upendo wa Mungu. Mwanadamu alipokuwa mbali, Mungu akafanya mpango mara moja ya kumuokoa mwanadamu. Atazaliwa na mwanamke, na huyu atamponda shetani kichwa. Atakayezaliwa na mwanamke atamponda shetani kichwa. Sikia. Na wakati maneno haya yamesemwa, ilibidi Mungu afanye mpango katika kupanga jinsi Kristo atakuja katika ulimwengu huu. Unabii ulitolewa, mambo mengi yalisemwa, maahadi zilisemewa jinsi Yesu atakuja katika ulimwengu huu. Maneno haya tutayasema, tutaendelea kuyakumbusha. Hakuna vya mpya vyenye tutaleta. Ni ile ile na njwe kundani upako, na njwe kuna ukoa batu, na njwe natubeba mbinguni. Hatutaleta mafilosofia ovyo ovyo nyai na maana. Neno la Mungu ni kukumbushana. Sitakwambia vya mpya. Usitafute tafute vya mpya. Vya mpya biko tu ni bile tulisoma, tuko tunasoma kila siku, umainspiration unaongezeka. Ni ile tu. Hatutaenda mbali. Benye biko na waza seba tabadirisha Biblia. Tulete bea mupia. Mukome kabisa kwa jina la Yesu. Hii neno hii haitabadili. Kaka ni ya masiekle na masiekle. Hatutaendaka inje ya neno la Mungu. Acha biyako bea maakili akili. Neno la Mungu lina upako. Na ile upako inatupeleka mbinguni.
pole pole. Nataka kusema juu ya unabii ya Mika. Mika alitabiri Mika 5 mstari wa kwanza ukishuka mpaka 6 pale, sijue nitafika pale siki. Acha nikuambie, Mika alitabiri, alisema se Bethlehemu uliye mdogo, kwako njoo kwenye kutatoka mwenye atakuya kutawala. Haleluya! Ni ujumbe wa Mungu, ujumbe ya wale walioachwa. Sikia, ni ujumbe ya wanaokalishwa chini. Ni ujumbe wanaoonelewa, ni ujumbe wa watu walioachwa, ni ujumbe wa watu ambao wanasikia sisi tunatesekana. Ni ujumbe ambao bato habana neno ya kusema mu societe. Ni ujumbe ya bato wenye mimi naita ba Lazaro biko wanakula kumeza ya batajiri. Lakini Mungu anabapenda. Iko ujumbe juu yako, ujumbe ya kutia moyo, ujumbe ya kukutia nguvu. Sikia mtoto wa Mungu, kwako we Bethlehemu njoo kutatoka. Bethlehemu haiko vitu ya mingi ya kusema sema ka village kadogo, ma vile kabambi inaachwa inasaulika, lakini Bethlehemu kwako njoo kutatoka mwenye atatawala katika Israeli. Bandugu yangu, Bethlehemu kwako njoo atatoka yule anakuja kutawala katika Israeli. Iko ujumbe kwako. Sikia, kuko matumaini bado. Asime njoo upendo ya Mungu inafunuliwa. Iko unawaza vitu vizuri juu ya bale benye baliachwa. Bale benye wanajikutana kama biko mbali. Bale benye wanaona hakuna vitu tunaweza fanya. Nyie njoo Mungu anakuya anachagula. Haleluya, haleluya, kwako weye njoo kutatoka ule mwenye atatawala watu wangu Israeli. Ni pako ya utawala inaenda gusa Bethlehemu, nafasi ya kuzarauliwa, nafasi ambayo imeachiliwa. Ni pale njoo Mungu anaenda kuchagula, anatengeneza maneno. Iko mafunuo makubwa kwa batu ya ulimwengu bajue neno la Mungu gisi liko linasema. Sikia labda kwa kitabu yako ni verse ya tatu ama ya pili, lakini mimi nataka kusoma verse ya tatu hapa. Biblia inasema kwa sababu iko tu nabii ya Mika juu ya kuzaliwa kwa Yesu. Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake aliye na utungu, ndipo hapo mabaki ya nduguze watarudi wana wa Israeli. Nasoma mstari wa 4, naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana. Ile ni ya kwanza, atasimama kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa. Maana sasa atakuwa mkuu hata mwisho, hata miisho ya dunia. Utawala kwa nguvu za Mungu. Mwenye atakuya, ule mwenye atazaliwa na mwanamke pale Bethlehemu. Aseme, anakuja kufanya nini? Anakuja kutawala na nguvu za Mungu. Haleluya. Sikia, ni wakati wa Noeli. Wewe ambaye unaongoza watoto wa Mungu, wewe ambaye uko na kazi ya Mungu, wewe ambaye uko na upako ya uongozi katika eneo zozote zile, Mungu akubariki utawale na nguvu za Mungu. Mungu atujalie neema katika kuongoza watoto ya Mungu. Tufanye kazi ya Mungu kama watumishi chini ya nguvu za Mungu. Pokea nguvu za Mungu katika utumishi wako, katika huduma, katika kazi unaoifanya. Fanya kazi ya Mungu kwa nguvu za Mungu. Mungu akupulizie upako ufanye kazi yake kwa nguvu zake. Haleluya, haleluya. Ni wakati wa Noeli. Upendo wa Mungu umemiminwa ulimwengu. Upendo wa Mungu unakia kuambia ba lideri kama mutafanya kazi ya Mungu chini ya upako wa Mungu. Naombea maraisi wa inchi zetu wafanye kazi ya Mungu chini ya upako wa Mungu. Haleluya. Namuombea raisi wa inchi yangu ya Kongo. My God, nasikia ndani ya moyo wangu amekuja sai afanye
ufanye kazi ya Mungu chini ya upako Tshisekedi, na kubariki fanya kazi ya Mungu chini ya upako wa Mungu. Upari bashekeribo santu tepai de gloria mashei. Makai mei dei stete proria bosheke nebai. Uwe chini ya upako wa Mungu, na Kongo iongoze kwa neema ya Mungu. Katika jina la Yesu, maraisi wa inchi zetu, ba premier ministri hapa kwenye tunaishi hapa Canada, bafanye kazi ya Mungu chini, haleluya, ya upako wa Mungu. Mufanye kazi ya Mungu chini ya upako wa Mungu. Utawala wenu uwe chini ya upako wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, raisi wa Etazini, na muombea upako wa Mungu, afanye kazi ya Mungu chini ya utawala wa Mungu. Alafu Mungu wetu, neema yake itawale, upako wake utawale katika ulimwengu, watu watembee katika madaraka wakiwa chini ya upako wa Mungu. Naona muda wangu umekimbia, lakini neno la pili liko pale, nasema sema iko celebration yenye itakuwa ku niveau mondial. Aseme ule mtu naye atasimama kwa kuilisha kundi lake kwa nguvu ya enzi ya jina la Bwana, haleluya. Aseme atakuwa mkuu hata miisho ya dunia, hata miisho ya dunia. Celebration, nguvu ya ile utawala wake itafika dunia mzima, dunia mzima. Njo hii upako itafika. Sikia nikuambie, upako ya Noeli haiko ya inchi moya, haiko ya Afrika tu, haiko ya Europe tu, haiko ya Amerika tu, haiko ya hapa kwenye tuko tu kana, iko ya dunia mzima, Asia, everywhere. This anointing gonna touch, have to touch everywhere in this world. Iko profesia hii, upako kugusa kila mahali. Njoma nono naka Christmas, iko natingiza batu, usibiwewe fasi ingine. Iko unabii ya Mika ilitimizwa, kwa sababu Mungu alisema ndani ya Mika, sema na batu baambie, ule mwenye atakuya Betlehemu, maneno yake itagusa dunia mzima. Haleluya, hakuna opposition. Fasi yote, naba nani, naba batu yote, siku ya Christmas, ni joy to the world. Joy to the world. Aseme furaha kwa dunia, maana mfalme wa mbinguni, wa ulimwengu, ameshuka katika ulimwengu. Fasi yote, bila exception. Tamu seme nini, atamu seme ni nguvu ya neno la Mungu ile inafanya Christmas itembee mudunia mzima. Mimi nataka maliza na mimi nabariki Constantin ambaye alideside kama siku ya le 25 ikuwe inakuwa siku ya kukumbuka kuzaliwa kwa Kristo. Haiko ndio siku Yesu alizaliwa, meiko date conventionnel tunaijua. Hatujali ile. Hii siku ilikuwa kama Mungu jua ndio walikuwa wanaamini. Si mnajua ile maneno tuko nakumbushana, mnajua me Constantin alikuwa anaenda fanya vita, na mbele ya kwenda kuvita akambiaka ba Kristo. Binyi walikuwa mateso ile wakati. Akabambia mniombee niende pigana hii vita. Nikishinda vrema nataka nione ukubwa wa Mungu. Na ba Kristo wakaingia mume bakaomba bakamsi Mungu bakanyenyekea mbele za Mungu. Constantin akashinda vita. Na wakati aliposhinda vita, naona mkono wa Mungu anarudia anasema, sikia bitu ine benye Constantin alisema. Tangu leo hii dini ya Wakristo itakuwa religion officielle mu utawala wangu. Ya pili mie Constantin nitabatizwa mu religion mu christianisme. Ya tatu tarehe 25 mwezi wa 12 kila mwaka itakuwa na kuwa celebration ya Kristo aliyezaliwa katika ulimwengu huu. Haleluya, haleluya. Na ndio maana tunakuwa tunasherekea siku ya Christmas. Sikia nikwambie, akasema ya pili hakuna tena, ya ine hakuna tena mtu mwenye kuna ruhusa ya kusumbua wa Kristo katika maabudu yao au kuwatesa. Sitaenda mbali, mambo ya ile yakafanyika na Constantin kwa sababu ya nguvu ya maombi. Haleluya, nguvu ya maombi, utukufu wa Mungu ukaonekana. Sikia, ndivyo tunavyosherekea Christmas. Nyie benye mpendi kusherekea Christmas, muko ba antikriste au muko banani?
Na unakutana ba Kristo wengine njo wanaanza sema achana na vile mko na upako ilitoka wapi nyie? Hamujui hata mwenye anaweza kuya alitokea sema anasikia wivu kusema juu ya nini hii siku ya leo itingize ulimwengu ya hii siku yenye mfalme wa Kristo juu ya nini anataka kuvuruga vuruga ile maneno iko kwa utukufu wa Mungu. Na njo maana sasa tuko tunasherehekea Christmas tunasikia ka upako wa Mungu. Haleluya, haleluya. Upako wa Mungu natufuataka. Juu ile neno ilikubaliwa. Hata mbingu ilistamp. Yenye mtafunga duniani itafungwa na mbinguni. Napenda ile neno ya Kiswahili. Yenye mtapatana duniani na mbinguni imekubaliwa. Na ndivyo Christmas tunavyoisherehekea. Mungu akubariki wewe ambaye umesikia maneno haya. Upendo wa Mungu umefunuliwa jamani. Upendo wa Mungu, nilikuwa na bado na mambo mengi ningesema, lakini nataka kukuambia upendo wa Mungu umefunuliwa katika ulimwengu. Ndio maana Yesu alikuja ili aweze kuokoa ulimwengu. Giza iondolewe na nuru iangaze katika ulimwengu huu. Mungu akubariki. Mungu abariki wote ambao wamesikia maneno haya. Mungu akupatie Christmas nzuri, Christmas ya baraka, Christmas ya utukufu, Christmas ambayo itakuwa nuru katika nyumba yako, katika jamaa lako. Giza iondolewe. Kuko majamaa mingi giza iko sana, lakini naomba neema ya Mungu giza iondolewe ndani ya majamaa. Giza iondolewe na nuru ya wokovu iingie katika maisha ya batoto ya Mungu. Mungu akubariki na Mungu abariki maneno haya katika jina la Yesu. Amen. Labda uko pale ungetaka nuru ya Christmas iingie mu maisha yako. Hakuna kuselebrate Christmas kushiba toto ya Mungu bila uhusiano na Mungu. Tunapokuwa na uhusiano na Mungu, Yesu anazaliwa mu maisha yetu. Sema maneno haya pamoja na mimi nikupatie opportunity ya kuokoka. Sema: Baba Mungu, ninakuja mbele yako, unisamee, unitakase. Nuru ya wokovu yako iingie ndani ya maisha yangu. Tangu leo nikumbuke nimekupokea wewe siku ya Christmas. Njoo Kristo, ingia mu maisha yangu, samee dhambi zangu, unitakase na kuniosha katika damu yako, kwa jina la Yesu Kristo. Sema amene. Kwa maombi mafupi haya, nuru ya wokovu imeingia mu maisha yako na ubarikiwe. Baba Mungu, ninakushukuru kwa maneno haya, uibariki, uitakase, bariki wote wameipokea, bariki hao ambao wamekupokea leo, iwe siku kuu kwa maisha yao na utukufu wako uonekane kwa maisha ya kila mmoja. Bariki mainchi zetu, bariki mahali pote wana celebrate Christmas, iwe baraka juu ya baraka. Tunaomba hivi Baba tukishukuru, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na useme amen kwa furaha. Amen, amen, amen. Oh, haleluya. Ubarikiwe na ubarikiwe tena zaidi. Amen. Amen. Yes, Lord. Thank you, Jesus.